Yeye alikuwa ashaona Firauni ya Musa angemstaajabisha. Kani shida alipitia zikamshinda, akaona for him dawa ni mashisha. For him life ilikuwa imeisha, for him no drugs haingemtisha. Akaengage in crime, ungemwona nje atawia time akidai ati ye na crime alikuwa na rhyme. Ikapita karibu ia villagers wakijaribu kumshawishi, but akagrow a deaf ear. Akujua ati hii term result into shedding hatia, na ilikuwa hatia. But siku zake 40 zilishafika, alijaribu panda 40, but villagers wakamshika, walimstone. Hata wale walikuwa wamestone, ungeona wameshika stone. His clothes were torn, akaregret the day he was born. Akasikia aliye mama, but he couldn't even mama. Akasikia aliye baba, but sabudake hakuwa hapo, except ule baba wa ile kinyozi. Na yeye angemtetea, instead alimkemea, akimtupia matusi, akidai niye alipea yule msichana wake Lucy virusi. On the other hand, yule pastor alikuwa amejaribu kumtell about God, alijaribu kumtetea, but villagers waliendelea tu kumpiga vi ruthless, wakammake toothless, na soon alilai pale lifeless. Yule pastor akawish ange accept God, cause God angemfail, ange listen to his cry time aliwail, angemsave kwa the wrong boat as he sail, angem blackmail. So we mkubali tu, call on his name, God's and poor.